Sasa ninaomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Sister Ruth. Ataeleza namna gani yeye kuwa katika neema hii imekuwa ni manufaa sana kwake. Kuna vitu vimebadilika, kabla ni vitu gani vilikuwa ni changamoto kwako, lakini sasa hivi unaona kabisa kuna namna ambavyo Mungu amenivusha kwenye hili jambo. Karibu sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yani kipekee namshukuru sana Mungu. Amekuwa akinipigania kila wakati. Ninaona mkono wake ukinisaidia kila wakati kwenye maisha yangu. Amen. Kiukweli kwanza huduma hii nilijua tangu mwaka jana. Yes. Nimepata kujua mwaka jana. Mimi niliokoka tarehe 24 mwezi wa 11 ya mwaka jana. Kiukweli nilikuwa naona watumishi wa Mungu wakiwa wanapita kushuhudia, kutukaribisha. Wakati mwingine nilikuwa ninawaona najifungia ndani, na wachungulia tu kwenye madirisha. Ninanyamaza kimya, wanapita. Lakini kiukweli walikuwa wana moyo wa upendo sana. Hakuna siku waliacha kupita nyumbani pale. Walikuwa wanapita hivyo hivyo. Wakati mwingine tunatoka, wakati mwingine sitoki. Tunawasikiliza, tunawachungulia madirishani, yani tunafanya kama mzaa. Kiukweli tulikuwa tunafanya kama mzaa, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Ulikuwa ni mwaliko. Yes. Kiukweli nilipata kufika mahali hapa. Nilipokea neema ya ajabu. Amen. Yani kwa sasa namfurahia Mungu. Amen. Nafurahia nguvu za Mungu zinakuwa zipo ndani yangu. Kabla sijaokoka nyuma, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kunywa. Yani mimi nilikuwa napenda sana kunywa waini. Nashtua kidogo. Nilikuwa napenda sana kunywa, yani hata ukiingia ndani ulikuwa ukosi kwenye friji, lazima utakuta waini ipo ndani. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kunywa. Pia ni mtu ambaye nilikuwa nimejawa na hasira. Yani nilikuwa na hasira sana. Ukinisemesha kidogo mimi kukushika ni dakika 0. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye kwanza naogopeka kwa namna fulani, kwa sababu nilikuwa sina hata ile tabasamu. Wakati mwingine ukinikuta hata kama nimekaa na kunywa mahali, kiukweli unisogelee. Unaweza ukasema huyu aliyekaa hapa namuogopa. Lakini ile hali kumbe ilikuwa sio ya kawaida. Kulikuwa kuna kitu. Ila mimi nilikuwa naona ni kawaida. Namshukuru Mungu nilipofika mahali hapa. Kiukweli nimekuwa ni mtu tofauti. Nimekuwa ni mtu wa kibali mpaka nyumbani. Yani nimeuona mkono wa Mungu maishani mwangu. Ninafurahia sana huduma hii. Na bado ninazidi kufurahia huduma hii. Nimekuwa ni mtu tofauti sasa hivi naomba. Yani nimekuwa ni ushuhuda mpaka kwa familia yangu. Amen. Kiukweli familia yangu kuna wakati wananipigia mpaka simu. Dada, mwanangu anaumwa. Nakumbuka juzi, ni wiki iliyopita. Mtoto wa mdogo wangu alikuwa anaumwa. Nilichukua simu, nikaomba. Nikamwambia, Amini, usinichukulie mimi ni yule dada yako. Ulikuwa tangu mwaka jana. Amekuwa ni mtu mwingine kwa sasa. Kwa nilichukua simu kwa imani. Nilijikuta ninaomba, nikamwombea mtoto. Hivi ninavyoongea mpaka sasa, yule mtoto ni mzima. Amen. Yani kiukweli ninashukuru sana wazazi wangu, walezi wangu wa kiroho mahali hapa nilipo. Wamekuwa ni watu ambao wanatujenga. Yani wanatujenga msingi mzuri mno. Cha kwanza kitu ambacho ninakifurahia, wanamjenga mtu kujiamini. Amen. Jiamini, usikubali kutegemea kitu. Usikubali ya kwamba ni mpaka ukakutana na prophet au apostle ndio tatizo lako linaisha. Hapana. Nikagundua kumbe napaswa kujiamini. Kumbe nina kitu ndani yangu. Kiukweli nimekuwa ni mtu wa furaha sasa hivi. Nimekuwa ni mtu pia wa kuachilia. Nimekuwa ni mtu wa msamaha. Yani nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kushikilia jambo. Nikikuweka na kuhifadhi. Yani ninakuhifadhi kabisa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa wakati mwingine nikisha kuweka na kuangalia tu nitakukamatia sehemu gani. Lakini kwa sasa nimekuwa ni mtu tofauti.
tofauti. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa neema hii iliyopo mahali hapa. Amen. Nimeamini ya kwamba mtu yoyote ambaye ananitazama na mtu yoyote ambaye ananisikiliza kwa sasa hivi, wewe sio mtu wa kawaida. Yes. Wewe sio mtu wa kawaida. Yaani mtu yoyote ninachokiamini kwa sasa ambaye kaumbwa na Mungu si mtu wa kawaida. Amen. Daluti, yes, unajua unaongea kitu kizuri. Kuna mtu labda anakutazama anasema labda wewe kilichokupa ujasiri mpaka wakaanza kujiona kwamba yes, yani kwamba mimi sio mtu wa kawaida, au kwa kitu gani zaidi ambacho unaona kabisa hiki kitu isingekuwa mimi kupata labda kitu hiki, mimi nisingekuwa hivi. Cha kwanza kabisa ninamshukuru Mungu mahali hapa RTG. Yes. Watumishi wa Mungu wanatujenga. Yaani unapewa mafundisho. Yes. Cha kwanza kitu ambacho kinapotosha watu sana ni mafundisho. Unafundishwa nini? Yes. Unachofundishwa, je, kinahusiana na nini? Ninavyofundishwa kwamba ninafundishwa namna gani ya kuisoma Biblia, ninafundishwa ni kwa namna gani unaweza kusimama na kuomba wewe mwenyewe. Kwa hiyo yani nimepata ujasiri wa kipekee. Na Mungu naye hajaniacha, kauona moyo wangu. Kwa kuwa nilikuwa ninatamani sana kumtumikia Mungu, ila nilikuwa sijapata sehemu ya kusimama. Kwa sasa hivi kiukweli ninajivuna. Nina uwezo wa kusimama sehemu yoyote. Hata kama ni stendi sasa hivi, nina uwezo wa kusimama nikaongea kuhusu habari ya Mungu. Nina uwezo wa kusimama na kumshuhudia Mungu kwamba anaweza. Kama aliweza kutenda kwangu, ninaamini hata wewe unayenisikiliza, Mungu anaweza kutenda kwako pia. Haliko nitoa mimi, hata na wewe ana uwezo wa kukutoa pia. Kiukweli tunapaswa tu kusimama katika mafundisho. Unafundishwa kitu gani? Umesimamia wapi? Ninawashukuru sana walezi wangu wa kiroho. Wanatufundisha ni kwa namna gani unaweza kusimama. Hicho kinanipa ujasiri mno. Tunafundishwa kuomba. Tuna mamlaka. Tumefundishwa kwamba tuna mamlaka ndani yetu. Na ni ukweli tuna mamlaka ndani yetu. Nilinyanyuka kitandani, ilikuwa ni usiku. Nilipiga magoti. Nikamwambia Mungu, ili haya maumivu ninayoyasikia ninayatowesha kwa jina la Yesu. Kiukweli niliona nguvu ya ajabu sana. Nilipona. Yaani pale nilipona. Nikapata ujasiri. Kumbe mimi si mtu wa kawaida tena. Kiukweli nilifurahi sana na bado ninazidi kuifurahia huduma hii. Ninazidi kuifurahia. Mahali hapa ni mahali ambapo kuna neema ya Mungu ya ajabu sana. Amen. Na kitu ambacho nimekifanyia utafiti, angalia mtoto wa Mungu yoyote ambaye amesimama mahali hapa vizuri. Kuna kusimama. Kuna watu unajua hawakosekani. Ngano na magugu. Yes. Yeah. Lakini kidogo huwa wanatengenezwa. Lakini ukifanya utafiti, 99% wana neema ya kulijua neno la Mungu. Na sehemu ambayo tunadanganywa ni kuhusiana na neno la Mungu. Watu sasa hivi hatupendi kulisoma neno. Hatupendi kuomba. Tunapenda kutafuniwa. Na ndicho kinachomaliza watu wengi. Na hata watu ambao nilikuwa sometime niko nao, kwa sasa akiniona ananiuliza, dada Ruti vipi? Yes. Mbona umekuwa mtu wa tofauti sana? Yeah. Nilikuwa Morogoro juzi tarehe 2. Kiukweli neema hapa inakutofautisha. Amen. Sana. Sehemu pale nilisimama. Wengine wakaanza kusema mambo ya ajabu. Vipi siku hizi? Kwani unaenda wapi? Nikawaambia nipo RTG. Amen. Reality of God Grace. Amen. Inapatikana Goba Mpakani. Amen. Karibuni. Kiukweli waliniambia umekuwa mtu wa tofauti, umebadilika. Nikawaambia ni mafundisho ya neno la Mungu yamenibadilisha. Amen. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana ndio wa
sikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Watu, ninakukaribisha mahali hapa, wewe ambaye ulikuwa una tabia kama yangu ya kunywa, ukifika mahali hapa lazima utabadilika. Mungu anakuhudumia kwa namna ya ajabu mno. Ninawashauri wakaribie mahali hapa. Kuna nguvu za Mungu tunaona zinafanya kazi kwa macho, tunashuhudia. Wengine sisi ndio mashuhuda wenyewe kwamba nguvu ya Mungu inafanya kazi mahali hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni. Karibuni sana. Kwangu mimi nilijua huduma hii mwaka 2023 mwanzo. Watumishi wa Mungu wanakuja kutushuhudia, lakini yani ilikuwa hatuelewi kwa sababu mambo ya kanisani ilikuwa mbali sana. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja mimi naona kama wanasumbua. Lakini hivyo kuna siku tu nikasema wamekuja sana, ngoja leo tu niende afu naendelea na mambo yangu. Mara ya kwanza nilipokanyaga tu mahali hapa, yani sikupata chochote wala, maana walisema sijui, kuna mtu rafiki yangu aliniambia ukija pale watakutabilia, lakini nilipokuja hapa sikutabilia wala sikufanya nini. Lakini nilipotoka nilitoka na amani, yani nikasikia furaha. Baada ya hapo nimerudi nyumbani, yani nasikia rudi pale. Lakini mimi leo nikongo yani hivi kimwili nasikia hapana, narudi kutafuta nini. Lakini leo kabisa nasikia rudi. Nikasema si rudi. Jumapili ya pili sikuja kabisa, nikasema si rudi tena. Jumapili ya tatu, yani nasikia kabisa leo kabisa. Kuanzia hapo mwaka mzima, yani mimi maisha yangu yote sijawahi kwenda kanisani eti sijui Jumapili 2, 3 sikuwahi. Lakini nilipo kanyaga hapa yani nina mwaka na zaidi nipo kanisani, namshukuru sana. Lakini pia changamoto ambayo nilikuwa nayo, ambayo ilikuwa inasumbua, nilikuwa siwezi kutembea sehemu ambapo kuna giza au mahali ambapo pametulia. Yani kama hivi unapita barabarani hamna watu, nilikuwa siwezi kutembea. Lakini baada ya kuwa nasikiliza mafundisho na uzuria ibada, nikakuta ujasiri unaingia ndani yangu. Naweza kutembea, yani hata naweza kutembea usiku bila saa 1, saa 2 natembea, mchana natembea. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nilikuwa nayo, tangu nikiwa mtoto, maana mimi nimezaliwa dini. Kwa hiyo walikuwa wanatukataza sio usifanye hivi, usitukane, sio usiimbe nyimbo za Bongo Flava. Kwa hiyo tulikuwa tunasikiza nyumbani, kutoka nje kuendelea na maisha yako Lakini mimi nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za Bongo Flava. Nikaa najiandikia kabisa, najiambia mimi hapa nitakuja kuwa mwimbaji. Ndio. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikakuta ile kiu imeondoka kabisa. Imekata. Amen. Yaani hata nikikaa nyumbani, nikifungulia muziki wangu, naweka nyimbo za praise, za worship. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini pia badiliko ambalo nimeliona kwenye maisha yangu, mpaka namshangaa Mungu. Kwa sababu baada ya kukaa muda mrefu kwenye mafundisho ya neno la Mungu, nimejiona niko tofauti. Kwa sababu kwenye maisha yangu yote mimi nilikuwa nafikiria ukiwa binti mdogo huwezi kufanya mambo makubwa, huwezi kufanya vitu ambavyo dunia nzima itakujua. Lakini baada ya kukaa kwenye mafundisho ya hapa, nimejua kabisa hivi nilivyo mdogo naweza kufanya mambo makubwa. Na dunia ikanijua ya kwamba yupo binti ambaye anamtumikia Mungu na anafanya mambo makubwa. Ndio. Lakini pia kitu kingine ambacho naona ni ajabu, nilianza kuona vitu ambavyo ni vya ajabu. Unakuta tu umekaa unaanza kuona vitu ambavyo, yani unaposema vya ajabu, yani kwamba vinatisha au vya ajabu kivipi? Yani hapana, sio kwamba vinatisha. Yani unaona vitu ambavyo vinakuja kutokea mbele. Nikanashangaa, hii inatokeaje? Mbona nimeona hiki na kweli kimetokea? Ila nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui. Lakini unakuta umekuja baba anaanza kuhubiri, anaanza kukuambia mambo yake ya zamani. Nasema, mbona kama hii inayotokea na yeye baba ishaitokea? Afu anaanza kusema, kuna kipindi alikuwa anasema Mungu anatumia watu wa kawaida. Kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa nini baba anasema kila siku hili neno? Ina maana na mimi inanihusu. Mbona mimi mtu wa kawaida kabisa, lakini naona vitu ambavyo
sio kawaida. Yes. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa sababu ni neema ya ajabu ambayo nimeipokea. Ni kitu ambacho sikutegemea. Maisha yangu yote sikuwahi kuzani kama atakuja kuona kusikia sauti ya Mungu. Nilikuwa najua tu ni watumishi wale wauni ambao ndo wanaona vitu, wanadanganya wanaona. Lakini nimekuja kugundua hata mimi naweza nikaona, naweza nikasikia sauti. Lakini nilipojaribu tu nikakuta naweza kuomba. Nikakuta mambo yangu yanazidi kufunguka ninapoomba, ninaposikiliza mafundisho. Kwa hiyo na wewe mtu ambaye unakuta, maana kila mtu duniani hapa kuna kitu Mungu amekiweka ndani yake. Yes. Kwa hiyo ni ile tu kusubutu na kujaribu kufanya mambo makubwa ili kile ambacho kiko ndani yako kiamke na kitoke nje ili kiwasaidie watu wengine. Yes. Natumaini wewe unayetutazama kuna kitu utakuwa umekipokea. Ni mambo mazuri ambayo wamezungumza watumishi wa Mungu. Tumeona jambo la kwanza, badiliko la tabia. Kuna watu walikuwa na tabia ambazo zilikuwa ni addictions ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye maisha yao. Lakini baada ya kufika chini ya neema hii, kuna baadhi ya vitu vimeanza kubadilika, wameanza kuona badiliko kwenye maisha yao. Na natumaini wewe unayetutazama huenda ukawa ni mmoja wao ambao labda kuna tabia ambazo unaona kwa kweli hizi tabia sio kwamba nazipenda, au ni kitu ambacho nakifanya lakini sikifurahii, unaona. Na huenda labda ukawa ni mtu ambaye labda haujampokea Mungu. Kuna vitu unapouza kwenye maisha yako, kama unaona watumishi wa Mungu wamesema wengi wao wamekutana na neema hii kwenye eneo la ushuhudiaji. Ni watumishi wa Mungu walikuwa wakishuhudia, wamefika majumbani kuzungumza nao habari njema, lakini wengi walikuwa wakipuuza. Kama hivi leo labda unaweza ukawa unapita hapo unasikia tunachokiongea lakini unakipuuza. Lakini huenda huu ndo ukao mwaliko wa kiungu, ni wito wa kukuita wewe katika eneo la upatanisho wako na Mungu. Kwa hiyo tunaona namna ambapo Mungu amegeuza maisha yao, tunaona namna ambapo Mungu amegeuza maisha yao kiujumla, na vile ambavyo wanaendelea kutumika chini ya huduma hii. Kwako wewe unayetutazama, nipende kukualika tena kesho Jumapili tuna ibada kubwa nzuri ambayo ni ibada ambayo Mungu anahudumia maisha ya watu. Mungu anazungumza na watu, sauti ya Mungu inawatoa watu katika mangamizi na kuwaleta katika eneo kabisa ambalo wanawekwa huru. Na binafsi ni wenyewe ni shuhuda mzuri, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nimepokea kwa ukubwa katika neema hii ni neema ya fundisho. Namna ambavyo mafundisho yanaachiliwa hapa ni kwa namna ya utofauti kabisa, kwa sababu neno la Mungu linasema kufafanusha kwa maneno yake kunatia nuru. Kwa hiyo labda huenda ukawa ni mtu ambaye unahudhuria kanisani Jumapili kwa Jumapili, lakini unashuhudia mwenyewe, yani hata ukitoka ibadani wanakuuliza labda umejifunza nini leo, hukumbuki. Wamesoma kitabu gani, hukumbuki. Ujue hiyo sehemu sio ya kwako wewe kukua kiroho. Na kama tunavyojua kwamba maisha ya kiroho ndo maisha yanayomtambulisha mtu mwilini. Vile ulivyo mwilini ni matokeo yako ya kiroho, unaona. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hatuwezi tukaendelea kuvipuuza. Kama uko sehemu ambao unaona hii sio sehemu yangu, yani sio sehemu ambao mimi ninaweza nikaona kukua na kuongezeka hususan kiroho, ninakukaribisha. Karibu sana katika ibada zetu. Ni ibada ambazo neno la Mungu linafunuliwa kiundani zaidi, lakini pia nguvu za Mungu. Tumeona watu wengi wakifunguliwa mahali hapa. Tumeona mkono wa Mungu ukiwatendea maajabu, mambo makuu baadhi ya watu katika huduma hii.